Nairobi Governor Mike Mbuvi Sonko has told off his Murang’a counterpart Mwangi Wa Iria for suggesting the capital city will be subjected to a fee of 2 billion shillings annually for water it draws from Ndakaini Dam. Speaking during the official opening of Nairobi ASK show yesterday, Sonko dared Wa Iria to shut down Nairobi's water supply, saying rivers draining their water into the dam originate from Nyeri and Nyandaro counties out of his jurisdiction. Ule governor anatishatisha atafunga Nairobi maji. Amejenga kwa road reserve hapa Nairobi. Ukifunga na maji ya Nairobi, hey, my friend. Wacha nisilete siasa sababu rais ako hapa. Wale hawaelewi, ningependa kuambia maji ya Nairobi yanatoka kwa milima ya Abadeas. 84% of the water